Wajua kuna kitu kimoja mama anakosa kujua kati ya wanaume na wanawake. Mwanaume anaweza panda gari daladala, amekaa pale, mbavuni mwake kuna mtoto wa kike. Hajamwomba nilipie nauli. Atasema kwamba tuko wawili. Nimemlipia huyu. Naenda aende nyamaze. Huyu ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kwa kutoa baba nakwambia kwamba inaonyesha ujasiri, inaonyesha kwamba yeye ni mfalme na yeye ni bingwa. Wakati anatoa anaona raha. Lakini mtoto wa kike akitoa kwamba anakulipia nauli, lazima muwe na uhusiano ile ya ndani sana. Hakuna uhusiano. Ama akikutulipia nauli mnafanya kazi pamoja, unajua utakuja kuregesha kwa njia moja au nyingine. Manake ya wanawake hiyo haitoki hivi hivi. Nakwambia ukweli babangu. Na kwa nini tutoe hivi tuwe cheap? Ngoja nikwambie, tulia mwa mkondo. Wewe tunakutana na wewe leo kwenye matatu tumekaa. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kike tumekaa nawe pamoja. Wewe unilipie. Mimi mtoto wa kike bwege sana, ni nyamaze tu nilipie. Ndio thamani inakwisha ya mtoto wa kike. Hata nada, hata kwake hata subutu kuongea chochote. Mimi kama wataka kunilipia nauli, niulize nikwambie ndio ama hapana. Na kwa nini unilipie nauli? Mama mwanamke aulizwi. Mwanamke aulizwi. Msitudharau wanawake please. Aulizwi. Yule ambaye haulizi ni yule ambaye ushamuoa yuko ndani kwako. Yes. Ushachamba na tunakutaka. Hapana. Kuna nini ambacho unaficha ndo maana unanipa zawadi? Kuna kitu unaficha kama unyamini wewe ni mwanaume gangarito. Kitu mtoto wa kike ezijua. Si ndio hao wenye kutekwa nyara? Ukiteremka chini, sulikubali ukakatiwa tikiti. Twende hapa unyochea, uingie unyochea ishatu wa vitembe, ushabebwa sijua rokoto wapi kwa maiti wa chazazi wako akilia. Kwanza mimi nataka mtoto wa kike awe ngangari, mama awe ngangari. Abdalla tu pesa yake anlipia tikiti na kuuliza, unanijua? Kwa nini umenilipia? Na pesa yangu ya kujilipia. So huyu hata akifikiria ni penzi limemvutavuta, akinitongoza atajua nenda wapi. Yes, atajua nenda kwa nani. Nenda kwa mtu bibi yangu huyu, hata ngimuoa ni mke, ni bibi, hata kubali kulipua lipua vitu na wanaume ovyo ovyo. Hata kubali kupokea zawadi ovyo ovyo. Huyu ndio mtoto wa kike.